Karibu tena, habari yako? Umepiga mazoezi ya kupumua au umepiga mazoezi mengine? Kama umeshapiga, basi nimeandika message, nimeandika comment, sawa? Haya, kama umezoea na mazoezi ya kupumua, leo tunaongea tena kuhusu yoga na kuhusu hizo mazoezi ya kupumua, ila tunabadilisha position. Position naweza kuona kwenye nyuma yangu, kwenye television, ndo position inaitwa sukhasana. Suk maana raha, kufuraha, happiness kwa Kiingereza, na asana maana position. Sasa ndo position rahisi rahisi, ila lazima kuzungumza kwa sababu ndo rahisi kukosea, sawa? Sasa tutapiga mazoezi ya kupumua, ndo ile ile, sawa? Ukisawa, tutarudisha mara ya kwanza, tunapumua na tumbo, na katikati na chest tu. Halafu tunapumua, tunaanza na tumbo, tunaenda katikati, tunaenda na chest, halafu nje, ndani. Tunaanza na tumbo, katikati, chest, halafu pepo naenda nje. Na halafu mazoezi ya mwisho, tumbo, tunasimama kupumua, upepo naenda juu kwenye chest, kwenye kifua, alafu narudi tena tumboni, tena kifua, tena tumboni, alafu kwa mfano. Hiyo ndo mazoezi, ila sasa tunabadilisha position, tunapiga position suka sana. Okay, tuangalia karibu, hizo ndo misuli, hizo ndo position, unaweza kuona ndo misuli. Tutaangalia tena misuli gani? Aha, hizo ndo muhimu sana, muhimu sana. Tutaangalia tena hizo picha. Aya, hizo picha tunasimama mara moja. Unaweza kuona hizo picha. Hiyo ndo mbaya. Kwa nini ndo mbaya? Kwa nini unaangalia nyuma? Nyuma anafanya kazi hiyo. Hiyo ndo makosa, ndo kama si ya alfabeti, si ya alfabeti. Hiyo ndo makosa, sawa. Nyuma lazima angalia hizo, kwa hizo ndo nzuri. Umeona, angalia nyuma hapo na angalia nyuma hapo, ndo tofauti. Hapo ndo makosa, ndapo ndo nzuri. Nyuma lazima kuwa sawa. Column, vertebra column, spinal column ndo kuwa lazima kuwa sawa pia. Hiyo angalia, kama uwezi unashinda kufanya vizuri mazoezi hiyo, kwa hiyo unaweza kuweka kitu chini ya nyuma na kukaa juu ya kila aina ya kitu. Kwa hiyo itakuwa rahisi kuwa na nyuma nzuri. Tuangalia picha mingine. Okay, hiyo ndo, angalia nyuma, angalia nyuma, ni nzuri sana mingine. Okay, hiyo ndo misuli ambayo tunaenda kupiga kazi.
אוקיי, זה מפישה דומי מוסענה. נטה סימטרי. בגה הקוליה, נבגה הקושות על הזים הקועה. סאווה סאווה. עונה. סיון זורי כמה בגה מוג'ן דו ג'ו, נבגה מוג'ן דו צ'יני. אתה כידו? אתה כידו גו. כילה כיתו, דוקם מסבתי. סאווה. לזימה קווה אוקנסה סימטריק לזימה קווה סאווה פיצ'ה תנא אפו סאווה נווזה קוונה בגה אינאנדה צ'יני נניומה סאווה בגה אינאנדה צ'יני נניומה האנדי ג'ו פי אטנשן anaenda chini na nyuma haendi chini na mbele anaenda nyuma kwa hiyo unafungua kifua na unafunga nyuma ya hizo juu nyuma ya chini inaenda ndani unaona ila chini kabisa inaenda juu inaenda chini unaona na nje kuhusu kichwa hadi kichwa ndo muhimu kichwa lazima kwenda nyuma unaona kwa mfano nikaleta mfano kicha sio nzuri kama ndo hivyo nzuri kama naweza kuona sio nzuri kama ndo hivyo no lazima kuwa sawa iga sawa umeona okay tunaangalia picha nyingine kama unataka picha niulize nikutumie aha unaweza kuona hapo tunaona chest kifua lazima una lazima kufungua ina nyuma lazima kufunga na kwenda chini sawa mengine unaweza kuona bega naenda juu na nyuma aha hapo ndo muhimu tunaangalia misuli ambaye unajua mimi napenda kuzungumza kuhusu misuli ambaye tunaenda kuleta nguvu kupiga kazi hizo unaweza kuona misuli wanaitwa inaita latissimus dorsi ndo latino kilatino ndo kilatino ndo latissimus dorsi unaona ndo kwenye nyuma hizo ndo kwenye nyuma na pia naweza kuona mapafu naweza kuona mapafu kidogo picha ya misho mbele tunapiga kazi na rectus abdomen na transversus abdomen unaona hizo juu ndo rectus abdomen hizo chini kidogo ndo transversus abdomen sawa hiyo ndo kazi tutaenda kufanya sasa hivi takuleta mfano sasa hizo ndo theory sasa tayari dakika 10 imeshapita kwa hiyo tusimame hapo video mingine utaona mfano.